mtazamaji popote ulipo, safari yangu katika constituency ya South Mugirango, nimejuzwa kwamba eneo hili linaitwa Manyuanda B Rigena, karibu na shule ya St. Paul's Academy katika wadi ya Boikanga. Katika safari yangu mtazamaji, nimekutana na kijana hapa mdogo sana, na niliguzwa sana na jinsi ambavyo nimeona mashine ambayo ametengeneza hapa akitumia miti. Sijui, nataka atujuze anaitwa nani, ako darasa la ngapi. Wakati huu msimu wa corona, watoto wako nyumbani mtazamaji, mambo ni mengi, tutajionea kama wazazi. Lakini sijui, si hoja, baada jamaa ni engineer ni kama atakuwa engineer katika siku za usoni. Unaitwa nani? Stafford Ombiro. Nasoma St. Paul Academy na niko class 6. Ako darasa la 6. Labda hii pikipiki ulitengeneza peke yako? Kuna rafiki yangu hapo, tulikuwa tunashika, tulikuwa tuna tunasaidiana na yeye. Alafu tukaunganisha kutoka juzi hapo mpaka wa leo sasa. Tumeona tutoa huku kwa barabara, tuone kama inaweza tu inaenda. Kwa hivyo mumeleta kwa barabara hapa kufanya testing, eh? Eh. Katika darasa la 6, unapenda subject gani? Napenda subject ya science. Unapenda subject ya science. Labda ukitengeneza hiki kitu, uliona wapi? Uliona mahali fulani, uliona mtu ametengeneza, ama uliona wapi mpaka ukakuja kutengeneza pikipiki kama hii? Hapo tu siku moja. Ni ndoto tu ilinikujia nikikuja engineer. Sasa nikaona niliamka siku moja, ndio nikakuja nikaenda huko kwa shamba, nikaanza kukata miti. Nikaita hiyo rafiki yangu mmoja. Alafu tukaanza kuunganisha hizi. Sasa ndio mpaka wale imekuwa hivi. Baba anaitwa nani? Baba anaitwa Paul Ombiro. Paul Ombiro anafanya kazi gani? Yeye ni director wa hiyo shule ya St. Paul. Na mama anaitwa nani? Anaitwa Jacqueline Ombiro. Jacqueline Ombiro. Labda shule zimefungwa kwa sababu ya corona. Ungeambia serikali nini? Serikali tu itufungulie shule. Juu mambo tumefanya huku nje ni mingi. Hata tumefikiria tuanze kufanya hizi vitu. Kwa hivyo unataka ufunguliwe shule. Ah, labda ukitaka kukua mkubwa baada ya shule, ukimaliza kidato cha 4, unataka kuwa nini? Engineer. Unataka kuwa engineer. Bas, mtazamaji, kijana anataka kuwa engineer, na ni kweli ni engineer. Ukitazama jinsi ambavyo ametengeneza, kuna mahali anawashia hii pikipiki yake, kuna indicator hapa nyuma za chupa, sijui ametengeneza vipi, ziko na miguu na kila kitu. Ako mpaka na brakes hapa, mpaka side mirror ziko hapa mtazamaji. Kwa hivyo tafakari tafakari hayo. Haya. Sijui kama baba ako hapa. Haya, ukiona mtoto ametengeneza kitu kama hii, unajihisi vipi? Nasikia mzuri. Kwa sababu hii ni njia mzuri, ni kuonyesha kwamba maono iko namna gani. Pengine ni engineer. Labda unaitwa nani? Mimi naitwa Nemo Ilonjeko. Yeah. Wewe ni anko yake. Eh. Yeah. Tangu utotoni mtoto akikuwa akitengeneza hivi na hadi amefika darasa la 6? Eh, yeah, alikuwa anatengeneza vitu ndogo ndogo. Sasa naona ni kama anaelekea kwa sababu akiwa mdogo alikuwa anatengeneza ile nini ndogo ndogo, yani ya kutumia nini, ile vifuniko ya nini. Sasa naona ameelekea sasa hii ni kama kuna njia mzuri kutengeneza kitu ya maana. Labda wacha nimuulize swali moja, eh? Nani amekunulia misumari ni yeye? Mama, misumari umetoa ile ya ile imetumika kidogo kidogo unatengeneza? Yeye ndiye amenunulia. Na hiyo zamani nilitafuta kwa nyumba. Sasa ndio nikaanza kuunganisha. Haya, mama yuko hapo kwa fupi. Karibu sana mama. Naona mnafarana na mzoto. Jina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Jacqueline Kwamboka Ombiro. Ah, ukiona mtoto anafanya kazi kama hii, unahisi vipi kama mama? Mimi naifema kabisa kwa vile ni kama ako na talent tangu utotoni. Akiwa nasari alianza kutengeneza vitu vingi sana. Hata sima sahi kumpatia ataoperate tu vizuri sana. Labda kando na hizi anafanya vitu kama gani? Kando na hizi kwa shamba ni kama ni agriculture. Anaenda shambani anapalilia. Sasa mkiangalia mkienda pale ametengeneza shamba yake, amepanda mimea, vitunguu sasa ndio tunatumia kwa chakula. Amepanda avocado, amepanda mandizi. At least akiangalia tu kitu hivi akibia anakuja anatengeneza. Labda shuleni anafanya vipi? Shuleni huwa anakuwa namba 2-3. Anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo shengi wanasema ni chopi, yani ni mtu akona akili nzuri.
kuna akili nzuri, asome, atasoma, asome, unampata tu akicheza cheza na watoto rikai, rikai ndiye anakuwa na wao. Lakini anapita mtihani. Class anaperform. Labda shule zimefungwa kwa sababu ya corona. Ungeambia serikali nini? Kwa vile shule zimefungwa kwa ajili ya corona, mimi naweza kuambia serikali at least ifikirie by September wanafunzi warudi shuleni, waendelee na hii mambo yao juu hii ni CPC. Hii yenye likuja, watoto wengine wasilale. Wacha shule zifunguliwe, watoto waendelee at least na hii kazi yao. Naona kazi nzuri inaendelea. Asante mtazamaji, umesikia vile mama amesema. Kijana huyu anajifundisha CBC hii serikali imeleta hivi karibuni. Niita mtoto wa nyumbani Kero Javila Kakasungura, mtazamaji, na uweze kujua mtoto huyu atapata usaidizi labda kupitia hii video. Anatoka katika eneo la Manyuanda B, Rigena, katika wadi ya Boikanga, shule ya St. Paul's Academy, darasa la 6, eneo bunge ni South Mugrango. Asante.